Nakwambia mawakili wengine, wacha mawakili wakuje. Wacha mawakili wakuje. Habari yenu? Mko salama? Si tumekuwa na koti mzuri? Mlikuwa mnaona? Nyinyi nyote? Umesikia tumeambiwa tarehe ngapi? 20th of May. Ukiwa nje mnajua? Aje. Mliwekewa TV? Lakini mumeona tumeendelea vizuri. Nataka nichukue nafasi hii kushukuru koti letu la Kenya, si ndio? Kwa sababu tumesubiri vizuri na amani. Na vile kesi imeendeshwa, tumeona inaendeshwa vizuri. Si ndio? Hata ingawa mashahidi wanakuja na wanashindwa na kutoa ushahidi. Maana ni ushahidi wa uongo. Ushahidi wa uongo. Unanielewa? Kwa hivyo tutarudi hapa mwaka ujao. Mwaka? Ujao. Tarehe ngapi? 20. 20? Mwezi wa? Tano. Tutarudi tarehe 20, 21, 22, mwezi wa tano. Mwezi wa tano? Mwaka ujao. Mwezi wa tano. Kweli tutakaakaa. Tutakuwa tumepata tikiti ya kurudi. Nataka niwashukuru sana nyinyi nyote, kila mtu ajipigie makofi. Kondi mbani. Yote mumeweka amani na tumekaa vizuri, si ndio? Yes. Na tunawashukuru sana kwa tu kwa kusupport hii event, kusimama na sisi, kusimama na askari, kujasikia mfurugano, sio ni kitu ya umuhimu? Yes. Na naamini ya kwamba vile tunaendelea, haki itapatika? Itapatikana. Lakini ishapatikana. Ndio. Ukiona wazee wala wanakuja kutoa ushahidi, wanashindwa mpaka kukalia kiti. Wengine wanashindwa mpaka kuongea? Kuongea. Maana hawajui ni statement waliandiki? Aliandikiwa. So, tusubiri vizuri. Ushahidi wa uongo ulikuwa kutoka wakati ya Yesu. Hata saa hizi unaendelea? Acha wakili wae. Habari zenu? Nzuri. Koti imesema kwamba na pia tunashukuru hawa maofisa. Maofisa wazuri sana. Hata mnafaa kuwanunulia chai. Si ndio? Unaona wakati marodi bro kuziliondolewa? Si amani iliishi? So next time nyinyi muangalie hii maneno. Asanteni sana. You are our brothers and sisters. Na unione kabla uende. Asanteni sana. Ile vita tulikuwa tunapigana jana ya mageti zifunguliwe, tulikuwa tunapigana vita ya Wakenya. Sio ya Maina Jenga. Kwa sababu mwananchi hapasi kukatazwa kuingia mahakamani. Na nikaambia askari tunapigana mpaka vita yao, kwa sababu siku moja mama yake atataka kuingia mahakamani akatazwe. Kijana yake atataka kuingia mahakamani akatazwe. Bibi yake atataka kuingia mahakamani akatazwe. Kwa hiyo mahakama imesema asante sana kwa nyinyi, kwa sababu ya ku maintain peace na kuwa orderly. Na imesema ni asante sana. Mutuke umota ekewa aligai na tumure na tada. Ino Kenya, diamo kore amo geni ekiri nyara etu ngati. Mutuke umota ekewa aligai na tumure na tada. Ino Kenya, diamo kore amo geni ekiri nyara etu ngati. Waremo wikara ni anaitu gatie na itire meigwa ta jege. Tumota ikia waliga ina tumure na tala. Ino Kenya,
Tiamo kodamo kendi kirinya gaitu gati.